Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye tutorial nyingine ya Android development kwa lugha ya Kiswahili. Katika tutorial hii tutajifunza juu ya Android checkbox. Tutorial iliyopita tuliweza kuangalia radio button kwa ujumla wake, na tuliona kwamba radio button mara nyingi inatumika pale ambapo tunahitaji kuselect kitu kimoja katika machaguo mengi. Sasa hii checkbox tunaweza inatupa option ya sisi kuselect vitu vingi. Kwa mfano, unaweza kuniambia mimi napenda chakula gani, nitakwambia napenda ugali, napenda wali pamoja na viazi. Kwa hiyo katika Android checkbox kwamba tunaweza kuchagua chaguo zaidi ya moja katika kile kitu ambacho umepewa pale uchaguo, lakini kwa radio button kidogo ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa inawezekana. Lakini kwa nature ya radio button ni lazima uchague kitu kimoja ili uweze kuendelea, lakini checkbox inatupa option ya kuchagua zaidi ya kitu kimoja. Kwa hivi leo tutaenda kujifunza juu ya Android checkbox. Kwa hiyo karibu sana kwenye tutorial hii. Kama ilivyo ada kwenye upande wa design, yani layout editor, checkbox unaweza kuisearch hapa kwa kuandika checkbox. Unaona inakuja checkbox, na unachukua, una drag na una drop hapo kwenye hiyo screen yako. Na ukisha click checkbox, unaona kuna zipo attributes nyingi za checkbox, na sisi tutaenda kuziangalia zile ambazo ni muhimu, lakini pia unaweza kujifunza mwenyewe au kujaribu attribute moja baada ya nyingine katika hii attribute pane. Kwa hiyo hii checkbox tutaenda kuandikia ndani ya XML. Kwa sasa hivi tutaifuta na tutatengeneza sisi checkbox ambayo tunahitaji. Kwa kama ilivyo hapa tutasema checkbox na pamoja kwa 80 tumia wrap content, na ndani ya maneno ambayo tutaandika hapa sasa tutaona kwamba kuna tuseme ugali. Kwa hizi tuta copy na kupaste, sijirudie tu ili ku save time kama unavyoona hapo. Lakini hapa juu mwanzoni itabidi niandike text view ambayo nasema content text, na text inasema unapenda chakula gani, kama swali. Na hapa chini yake ndipo tunaweza kuona tuna hizi machaguo, yani hizi checkboxes. Kwa hiyo basi unaona kuna machaguo ugali, unapenda chakula gani. Hizi ni ugali kwa sababu tuko na kupaste, kwa hiyo tuzibadilishe kidogo. Kwa hiyo chaguo la kwanza tuna ugali. Kwa hiyo tuzipe ID hizi checkbox zote. Kwa hiyo tunaona tuna ugali, wali, viazi pamoja na pilau, kama unavyoona hapo isilivyo, inaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo tuweke na button ambayo tutaweka kama ni kwa ajili ya kuonyesha matokeo sasa, na tutengeneze button ambayo tusema wrap content. Sasa wrap content na text, tutasema onyesha chaguo. Kwa hiyo hii button yetu itakuwa na urefu pamoja na upana sawa kabisa na neno la onyesha machaguo, na kidogo ina stack. Kwa chini ya button tutakiwa tuweke text view kwa ajili, au tutumie text view kwa wakati huu tutatumia kitu kinaitwa toast. Tutajifunza toast tukienda kwenye upande wa Java. Kwa hiyo hii ndio layout yetu ilivyo. Unapenda chakula gani, labda hii ni kuza kusema text size tuseme 25 sp, na unaona hapo text color
basi inaweza kutupa tuseme ni rangi nyeusi. Naam, kwa hizi ndio example code zetu ambazo kimsingi tumetengeneza hii view ambayo iko hapa. Ukija upande wa design bado haijabadilika. Ukija upande wa design unaona kwamba unapenda chakula gani, ugali, wali, viazi, pilau, na wakibonyeza onyesha machaguo, basi hapa tutokea ile toast message. Toast ni message ndogo ambayo huwa inatokea kwa muda fulani, muda mfupi kidogo. Kwa mfano ukiwa unatuma message, ukishamaliza kutuma pale, unaweza ukasema ukaomba delivery report. Kwa ile message inakwambia delivered, kile message kinatokea chini pale kidogo, ile ndio toast. Tuipe ID ya button yetu kama onyesha. Kwa hiyo tuta declare hizi tutaandika okay. Naam, sasa tunaweza kuona tayari tusha cast kwa kutumia ID hizi view zetu. Kwa hiyo hicho baki ni kuweka on click listener kwenye hii button pale ambapo user atapo click button, basi tuweze kujua nini amechagua kutoka hapa. Kwa hiyo sasa hivi tutajua nini amechagua, wala hatutoweka default, lakini tutaje kujua nini amechagua. Na pia tunaweza kulimit kwamba user atakiwa achague at least kitu kimoja ili aweze kuona hayo machaguo. Kwa hiyo tutasema show set on click listener. Now new on click listener, enter. Kwa hiyo utasema if statement ambayo tutacheki kwanza kama at least one of the checkbox is checked, yani at least moja ya checkbox imekuwa checked kwa ajili ya kucheki kama at least moja wapo ya checkbox imekuwa checked. Kwa hiyo utasema c1 is checked kama is checked, or c2 is checked, or c3 is checked, or c4 is checked. Kwa ikitokea at least moja wapo hapa imekuwa checked, basi tunaweza kuprocess sasa zile taarifa. Na else ikiwa kama ama hata moja hapo ambayo imekuwa checked, basi tutoe message ambayo inaambia cheki japo moja wapo ili uweze ukaona matokeo yako. Kwa hiyo hapa tunaweza sema sasa tuna declare kitu kinaitwa string buffer. Hii ni Java mtazamaji, kama kidogo uko vizuri kwenye Java inakuwa haina tatizo. Tutasema string buffer, labda tuite matokeo sawa na new string buffer. Kwa hiyo hapo tunaweka semicolon, matokeo dot append. Kwa tuna append, si ndio? Kwa tuna append kitu cha kawaida, ni kawaida, si ndio? Kwa tuna append ndani tunasema unapenda kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimechaguliwa, si ndio? Kwa tunasema unapenda dot append c1 dot get ile text ya nili ya checkbox. Tunasema okay checking. Kwa hiyo kama c1 imekuwa checked, kwa hiyo tutafanya kitu hiki kwa zilizobaki. Kwa hiyo tutasema hiyo na hiyo na hiyo kwa hizi ambazo zilizobaki. Okay, tunaweka hizi black line. Kwa hiyo
Kwa hapa itakuwa ni C2, C3 na C4. Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo. Na kwa hivyo tunaweza kwa haraka tunaweza ka declare text. Naam, kwa hiyo text view tunaweza pia tukaitumia hapa wakati tunaweka hiyo toast message. Kwa hiyo hii sasa matokeo yetu haya tunaweza tuka display ndani ya toast. Toast ni small message, ni message ndogo ambayo inatokea pale ambapo akifanya work imefanyika. Kama unavyotoa message ile delivery report, basi ni toast. Kwa hiyo tutasema toast dot make text, alafu tufungua mabano, tunaweka ile context ambayo ni main activity dot this, alafu hapa tunapass ile matokeo, yani kama ndo string yetu, kwa sababu mbele yake inahitaji string kama unavyoona hapa kwenye indicator hapa. Kwa maana kwanza ilikuwa ni context, sasa hivi tunapasi a string, alafu tutakuja tunapasi ya duration kama ni length, long au short. Kwa hiyo hapa tutasema matokeo dot to string, alafu huku sasa tutasema toast dot length tunasema long, alafu tunamalizia dot show. Kwa hapo ndio jinsi ya kutengeneza simple toast kama hii hapo. Okay, na vile vile tunaweza kusema kwa sasa ile text view yetu tukisema text dot set text, alafu tukasema matokeo dot to string. Kwa hiyo hapa ndipo hizi taarifa zinatokea, na kama ikiwa else, kwa hiyo unaweza kusema else. Sasa kwenye else pass, kama hajachagua chochote, kama hajachagua chochote, unaweza tukampa message kwamba achague kitu fulani kabla ya kuendelea. Kwa hiyo tunaweza kutumia toast, unaweza kuandika hiyo toast, toast, unapiga tab. Ukiona hiyo unapiga tab yenyewe inajimalizia tu. Kwa hiyo unasema chagua aina ya chakula unachokipenda. Anyway, maneno yamekuwa marefu lakini ndio kwa mfumo kama huo. Kwa hii if statement kwamba ikitokea at least one of these, kama hamna moja hata hapo ambayo imekuwa selected au checked, basi itoe hii message. Kwa hiyo basi kufanya hivyo ni muda sasa wa kutest program yetu kama itafanya kazi. Na mimi nitafanya kazi kwa siri pia kwa sababu kila kitu kiko sawa kama unavyoona. Tuna run application yetu na tukiwa tuchague nexus. Na sasa inaweza kurun na imesha run successful bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunataka tu test kwanza kwa kusema tusichague chochote alafu tuseme onyesha, na utaona kuna toast ambayo inatokea sema chagua aina chakula kwanza, kwa sababu hatujachagua chochote kama unavyoona hii toast. Kwa hiyo tukichagua labda ugali na wali ndio naupenda, nikisema onyesha machaguo, basi inasema unapenda ugali, napenda wali. Okay, kuna tatizo kidogo kwa sababu tulitoa zote bila ya kufilter vitu fulani. Anyway, kwa hiyo turudi kwenye code kidogo hapa, na tuseme labda tutoe hizi get text, na tuseme kwamba is checked, yani kwa maana ita return boolean type kwamba kama ni imekuwa checked basi ita return true, na kama haijawa checked ita return false. Kwa hiyo kwa kusema labda unapenda say ugali, true. Tutasema unapenda wali, sijui itakuwa ni viazi pamoja na pilau. Kwa hiyo tuna update
application yetu. Naona sasa hivi kwa makini sana inasema. Kwa nikichagua ugali na wali labda na viazi, itasema napenda ugali true. Hii kwa pilau itabaki false yenyewe. Kwa hiyo natoa hapa maneno na ethos, unaona inatokea hapa. Kwa hiyo unapenda ugali true, unapenda wali true, unapenda viazi true, na unapenda pilau false, kwa sababu hii hatujaichagua. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ku process data kwa mfumo kama huo. Yes, kilichobaki ni kupangilia tu hizo zile ambazo zitakuwa zinatokea hapo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho kwa tutorial hii ya CheckBox. Kwa hiyo usisahau kushare video hii na kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kujifunza zaidi na zaidi katika video ambazo zinafuata. Kwa hiyo niseme asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.